Vile vile tuta hakikisha kwamba tunaweka zingine kwa mastedi ya mabasi na matatu kusaidia vijana wetu pia. Hatutaki kuona vijana wakirandaranda bila kazi pia. Tunataka kuwasaidia kwa njia hiyo hiyo. Tukitoka hapo pia tuko na mpango kabambe ya kusaidia vijana kupata ufunzi ya kiteknolojia. Tutashirikiana na wabunge wetu hapa Kenya, Kawaya akiwa mmoja wao. Tumekubaliana, tumeongea, tumekubaliana tayari kwamba tutafanya mpango ya kuweka kitu inaitwa digital hub katika kila ward. Kiwango ya 1,450 katika kila ward nchi hii. Ili tusaidie vijana na wasichana wetu kupata mafunzo ya kiteknolojia, na vile vile sisi kama serikali tutawaunganisha na kampuni za kiteknolojia kubwa kubwa ili wapate kazi. Siku hizi ile kazi za kukaa kwa ofisi ziko chache ama haziko. Zile kazi ambayo tuko nazo kwa sasa ni kazi ya kutumia akili na kompyuta na simu. Ile zinaitwa digital jobs. Kwa hivyo serikali iko na mpango ya kusaidia vijana wetu na wasichana wetu kupata kazi kupitia njia ya mtandao. Tuko na uwezo ya kupata kiwango ya kazi 1,000,000 ambazo zitasaidia vijana wetu na wasichana wetu. Tukisonga hapo mbele kama serikali, tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba huduma zote za serikali zitapeanwa kupitia njia ya mtandao. Hatutakuwa na haja tena ya kulazimisha wananchi kuenda kwa maafisi za serikali. Ile tutahitaji ni kuhakikisha kwamba mwananchi yako na simu ambayo iko na uwezo ya kupata hizo huduma. Tutaweka mpango zote, huduma zote za serikali katika mtandao. Wakati tulishika ushikani ya serikali tulikuwa tuna kiwango huduma 350 peke yake katika e-citizen platform. Leo hii tukiongea tumeweka zaidi ya huduma 7,500 katika e-citizen platform. Kwa hivyo kupata huduma za serikali itakuwa kati yako, simu na serikali. Hatutaki maboka kwa maafisi za serikali.